Pete hii ya kuzuia kukoroma ndiyo suluhisho la kukoroma wakati wa kulala. Hii inaweza kusababisha usumbufu kwa wale wanaokaa karibu nawe na pia kukuzuia kupata usingizi mzuri wa usiku. Pete hii ya kuzuia kukoroma itakusaidia kuacha kukoroma unapolala. Unachotakiwa kufanya ni kuvaa pete kabla ya kulala usiku na itakuzuia kukoroma unapolala. Hii itakuzuia kusababisha usumbufu wowote kwa wale walio karibu nawe na kukuwezesha kupumzika vizuri na utulivu usiku. Pete hii ya kuzuia kukoroma ndiyo suluhisho la kupunguza kukoroma unapolala na kutangaza hali tulivu na ya starehe ya usingizi kwako na kwa wale walio karibu nawe. Vaa tu pete utaacha kukoroma. Pete hii ya kuzuia kukoroma hukuruhusu kulala usiku bila kukoroma na kuwasumbua walio karibu nawe. Hukuruhusu kupata usingizi mzuri wa usiku.